Sasa leo unaloa wewe. Mbona unaenda ushamba? Wewe ndio naitwa chopa wana mani kiboko ya Wambea kama nyinyi. Hivi unajua kwamba mimi nachoshwa na hii hali ya huko ndani? Na kuona ukianza kujipa nguvu usio stahili. Maisha yake yamejaa majeraha, lakini dunia imekaa kimya. Sauti ya ukimya, machozi ya siri, Mama Kito anaumia ndani kwa ndani. Dodo anapigana kuokoa maisha, lakini giza linamvuta taratibu. Kito mke wangu, hili tatizo lako ni hili moja. Wewe unaamka na mashaka kabla hata jua halijaanza kufanya kazi yake. Sio mashaka mume wangu, bali kuna kimya chenye uzito mule ndani. Hawezi kujua mke wangu, pengine watu wenyewe wametulia, wamepumzika. Karibu sana shemeji Bongo. Naonekana umechoka na safari. Ni kweli shemeji yangu, hicho nachokisema. Yaani hizi safari za kuzurura hizi. Ila ukiachana na hicho, kuna jambo fulani hivi nataka kukuambia kuhusu hizi safari za Gaza. Mke wangu, Bonge amechoka. Alafu sitosha ametembea sana mpaka kufika hapa. Hebu acha kwanza basi. Mbona inaonekana kuna jambo zito nataka kuniambia. Hebu niambie, shemu wangu. Achana na hilo. Ni kweli unachokisema mume wangu. Ukimya wa kupumzika, kutulia. Hichi kinaogopesha. Yaani kunakoendea utakuja kushtaki mpaka upepo. Na kweli nimeamini mume wangu. Afadhali kumshtaki upepo kuliko kupunguza dhoruba. Mama Kito anaona yote, lakini moyo wake umefungwa. Anaogopa kuvunja familia, anaogopa hasira za mwanaume wake. Kila usiku sauti za kilio. Nilikuwa nataka kukuambia kuhusu safari ambazo tunasafiri za Gaza. Mke wangu, nimekwambia chukua mizigo peleka ndani muonyeshe sehemu ya kulala. Mbona hatuelewani? Mambo mengine baadaye basi nitaongea. Bila hapa kuna kitu hapa. Bonge. Karibu bwana. Asante. Jisikie kama upo nyumbani. Sawa. Mke wangu chukua begi basi peleke ndani. Analia ndani ya nyumba, hakuna wa kusikia maumivu yake, sauti imefungwa ndani ya moyo. Karibu bwana. Pumzika. Alibaki mtoto bila wazazi, dunia ikamgeuka ghafla. Mjomba akasema nitakulea, lakini nyuma yake kulikuwa na giza. Sofia, wewe ni mwanamke ambaye katika wanawake 10 bora wewe ndo namba 1. Kiukweli unanichanganya sana. Mwendo wako na maringo, mimi ndo na data. Mtoto wa kiuni nimefika. Nisiwe muongeaji sana, mwisho siku nikaonekana kama na chamba umbea au vipi?
Siku hizi nikikuona mtaa mzima unapoteza maana. Hata kelele za majirani na watoto chiliku wote uzima ninapokusikiliza. Muhuni akiwa mtamu kwa maneno, ujue kuna moyo wa mtu mbele unaweza kuumia. Sofia bwana. Labda mimi sio maumivu kama unavyofikiri. Labda nimekuja kutengeneza kipande cha moyo wako kilichovunjika. Yaani nikimaanisha nimekuja kuvunja upweke uliokuzoea. Na watu kama wewe kuvunja zaidi kuliko wanavyotengeneza. Lakini Sofia, hata kioo kilichovunjika bado huonyesha vizuri. Tatizo vipande vyake ujeruhi anayovishika. Vipi? Hauondoke hata bila kuniambia ukweli. Maana kimya chako kinanitisha. Dada Dodo, kimya changu ni kivuli cha hofu. Nikikiondoa nitaonekana wazi. Mboni analia ndani ya nyumba, hakuna wa kusikia maumivu yake. Na ukiona vibaya, je, nitakuwa mgeni wa nani? Kweli mtoto Sofia umenichanganya. Baada ya kuwasha sigara na washa msumari. Kweli hapa mapenzi tu. Nilimpenda kwa moyo wangu wote, nikampa nafasi ndani ya maisha yangu, lakini nyuma tabasamu lake kulikuwa na siri za kuniumiza. Usiku nilikesha nikimwombea, yeye alikuwa ananisaliti kimya kimya, nikajikuta napigana na machozi kwa mapenzi yaliyonigeuka majeraha. Mapenzi gani haya yanaumiza hivi? Basi sikiliza, maisha yangu si salama tena, si usiku si mchana, muda wote niko hatarini. Pole sana mdogo wangu. Nitakuwa pamoja na wewe. Asante dada. Usiku wa giza, machozi kimya, mboni analia ndani ya nyumba, hakuna wa kusikia maumivu yake, sauti imefungwa ndani ya moyo. Alibaki mtoto bila wazazi, dunia ikamgeuka ghafla. Mjomba akasema nitakulea, lakini nyuma yake kulikuwa na giza. We mama, yaani wewe hata mvua inyeshe vipi, jua litoke vipi, wewe bado unapata muda wa kuchunguza maisha ya watu, na huu sio uchunguzi, hii ni ubi ya mtu. Unachosema ni kweli, hobi haina maana, lakini kile ninachokisikia hapa kina uzito. Ukimya wa hii nyumba unanipa maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Kwa changamoto anazopitia binti Mboni, roho inaniuma sana, lazima nimsaidie. Lakini hakuna anayesema. Kweli imefungwa na ukimya, sauti ya ukimya inauma moyoni. Dodo, mke wangu, kila ninapokuangalia na kuona hapo sana, lakini naona kuna huzuni imejificha kwa ustadi mkubwa, lakini pia macho yako yamechoka kuibeba. Hebu niambie, ni nani atakayekusikia ukiwa umekaa kimya? Kuna rafiki yangu, maisha yake yanazama polepole na najilaumu kuchelewa kuyaona. Usikize nikwambie kitu kimoja. Inawezekana mundani unagombana kuhusu chumvi au sukari, na sio kila makelele ni drama. Na si kila kimya ni amani. Wakati mwingine kimya ni kaburi la kilio kisichoruhusiwa kuzaliwa.
Yaani wewe mwanamke ukiamua kuamini kitu, hata upepo unaweza kaja kuwa shahidi. Na wewe ukichagua kupuuza, hata ukweli utapita masikioni mwako bila kuusikia. Wewe puuza tu. Okay, sawa. Sikupingi. Lakini ni mara ngapi nimeshakwambia usijifanye mkombozi wa kila mtu, hata ukasahau kuwa na hata wewe unaweza ukakombolewa. Mapenzi si kusikilizwa tu, bali ni kukaa kimya cha mwingine ili apate sauti. Basi usibebe peke yako, kwa sababu hata nguvu ina kikomo na hata moyo una mipaka yake. Hauwezi ukafanya kila kitu. Ukikaa nami katika safari hii, si safari ya maua, bali ni ya miiba, ghadhabu na chuki ndani yake. Usiku wa giza, machozi kimya, mboni analia ndani ya nyumba, hakuna wa kusikia maumivu yake, sauti imefungwa. Kaka, mimi nimekuja kwa haya ninayoyasikia huko nje, si salama kabisa. Alafu hii nyumba imetawala na ukimya mzito sana, na si kawaida. Hata watoto hawaongei kwa amani tena. Dadangu, unaoyasikia huko nje yanaweza akawa ni kweli, aidha sio kweli. Ukimya sio tatizo. Tatizo ni watu ambao wanaanza kusahau mipaka yao. Wifi, naomba unisaidie glasi ya maji. Usiku wa giza, machozi kimya, mboni analia ndani ya nyumba, na kuona hauko sawa, hauko na furaha. maumivu Yake, sauti imefungwa ndani ya sijakuzoea hivyo. Kaka, hivi unajua kuwa ukali mwingi uvunja hata roho isiyo na makosa? Naomba unisikilize tena kwa umakini. Watoto wa siku hizi ukiwapa uhuru mwingi huanza kuota mbao wasiostahili, Na wakinyimwa pumzi huanza kufa wakiwa hai. naona wewe hukuja kwa wema, umekuja kwa shari. Sasa naomba unisikilize tena kwa umakini. Usianze kunihoji ndani ya nyumba yangu, na kama hauna cha kuongea toka kwangu. Kaka, mimi naenda, lakini nitalichunguza kwa makini. Toka! Siwezi nikakushirikisha. Hapana wifi yangu, na uwezo wa kukusaidia. Au umekorofishana na kaka? Hapana, mimi na kakaangu tuko sawa. Kama ili jambo lilokuwa nalo mimi, ingekuwa ndio wa kwanza kumsaidia. Lakini tujagombana, tuko sawa. Basi sawa. Amelowa na mvua, amelowa, amenyeshewa na mvua. Alinikumbatia mkono wa kushoto kunilia,
zikampanda hisia, akaanza kulia. Amelogwa, amelogwa. Sasa leo unaloa wewe. Mbona unaleta ushamba? Wewe ni ndo naitwa chopa wana mani kiboko ya wambea kama nyinyi. Nilimpenda kwa moyo wangu wote, nikampa nafasi ndani ya maisha yangu, lakini nyuma tabasamu lake kulikuwa na siri. Kuna mambo unanifanyia mimi humu ndani nakuwa sikuelewi kabisa. Yaani muda mwingine nahisi umepotea mbali na mimi, kwa sababu haiwezekani kila ninachokwambia unielewe, kila ninachokuelekeza inakuwa bure. Hebu niambie, nifanye nini ili unielewe? Sijapotea, bali nimezidi kuwa na mizigo mikubwa zaidi. Sawa, mimi nipo wapi katika hiyo mizigo yako? Uko upande wa moyo, lakini si katikati ya vita. Unajua haya mambo haya kila siku mimi nitachoka. Alafu vile mimi ni mwanaume, roho inaniuma. Matatizo yakawa sehemu ya pumzi yangu. Kila nikijaribu kusimama, kuna kitu kilinirudisha chini tena. Nauliza moyo wangu kimya, kwa nini upendo umejaa mateso? Kwa nini walio wa kweli umia kuliko wasaliti? Nimeupenda tu, mimi naacha. Kitu kufanya ukaongea nini? Nikajikuta tu nimeongea, lakini mimi hapa sijaambiwa mtu amesame blaza. Unaambiwa chura hawezi kuacha asili yake kwenye maji. Sasa wewe wewe unajidai mbea. Kwa nini unakuwa mbea? Sirudi. Kwa nini unakuwa mbea? Blaza, sirudi tena. Unajua Hasani alifanywa nini? Ujui alichofanya? Sasa twende ukaona alichofanya. Blaza, sawa. Wewe tulia, sitaki kelele. Sawa. Nakutupa huko. Basi. Nimekaa kimya. Usiku wa giza, machozi kimya, mboni analia ndani ya nyumba. Hakuna wa kusikia maumivu yake, sauti imefungwa ndani ya moyo.